Kuku, shosh, shosh. Ah, leonto ile siku. Aha, princess, kamekoka kichichocha ti, oh, anachua kupika kuniliko. Yeye ni chief chef hodari kuniliko. Sasa leo, tumetengesa mrenda, tunataka we uonje, useme ya nani, ndio poa, yangu ndio poa. Yangu. Ni yangu. Ni yangu. Ni yangu, ni yangu, ni yangu, ni yangu. Shosh, ndio sisi hao. Tunataka we uonje, useme ya nani ndio poa, anza na yangu. Alafu malisie na yake. Hapana. Hmm? Hii ndio mrenda. Hivi ndio mrenda inafaa kuteleza. Yee! Mimi kama shosh, nimeapprove. Chakula za mtoto ni tamu kuliko za winja. Hii ndio best. Awe kukua unapendelea, unapendelea. Ndio kukua ina shosho yako. We kukua unapendelea. Mimi tangu nianze kufanya kazi kwa hii nyumba, amechawahi kusema chakula yangu ndio mbaya. Mnakulanga mkienjoy. Ah, shosho mimi sija fry. Tremusha kiwaru yako na hiyo bailala. Tumeshinda leo.